Ndugu jitakase, dada utakaswe, muda wa sekunde tuta vakuto haribika. Yesu amekuja kama mwivili tuondoke. Mlimani sunset dakika 28, kama shetani unaweza umkomboe Ruti. Ndani ya nabii Boazi kaingia, shetani damu huna wa shanga Ruti akienda. Sifa na shukrani wastahili mwana kondo. Ndugu jitakase, dada jitakase, muda wa sekunde tutavakuto haribika. Yesu amekuja kama mwivili tuondoke. Mungu utukuzwe kutuja lia wahudumu kama ndugu Patrick, ambao ndani yao macho saba yanasoma jumbe. Anasoma na jicho moja hatumtaki, anasoma na macho sita hatumtaki, ambao macho saba ndani yao yanasoma jumbe. Umewapa upako wa simba na wandama, kwa hiyo hawagopi mtu, hawagopi maskofu, hawagopi madhehebu. Sha! Amen! Umewapa upako wa simba na wandama, pia wa sura ya mwanadamu na ile ya sifa na shukrani wastahili mwana kondo. Bwambo utakaswe, dada utakaswe. Ndugu jitakase, dada jitakase, muda sekunde tavakuto haribika. Yesu amekuja kama mwivi lituondoke. Sasa ni wakati wa Samsoni kuwa wengi, maana vishungi vimeota na nguvu mpya. Baragumu likipigwa mimbarani, sisi ni haleluya. Kuta za Yeriko ziachie, tuitwae nchi. Sifa na shukrani wa stahili mwana kondo. Makofi kwa Bwana. Bwana na ubariki.